Mbali na hayo, mbunge wa Kanduyi John Makali amezindua rasmi mradi wa hazina ya fedha za vijana na akina mama maarufu kama Uwezo Fund. Tuungane na mwanahabari wetu Alex Wekesa na taarifa hiyo. Akizungumza katika wadi ya West Sangalo wakati wa hafla ya uzinduzi huo, mbunge wa Kanduyi John Makali amesema kuwa mradi huo umegharimu serikali takriban shilingi milioni 2.6, na fedha hizo zinalenga kufaidi vikundi 47 vya vijana, watu wanaoishi na ulemavu na kina mama, ili kupiga jeki biashara zao na pia kupigana na tatizo la ukosefu wa ajira hasa kwa vijana. Makali amesema ana imani kuwa fedha hizo za hazina ya Uwezo Fund zitawawezesha wakazi wengi mno kujikimu na kujikwamua kutoka katika lindi la umaskini. Hili, one of the affirmative action funds ambazo zilikujia watu wa mama, vijana na watu wasiojiweza BWDs. Kwa upande wake, mkurugenzi wa kaunti ya Bungoma katika hazina ya fedha za vijana Almaarufu Youth Enterprise, Gladstone Mtanda, amewataka wakazi kujitokeza kwa wingi na kumbatia mikopo ya serikali kama njia mojawapo ya kujiimarisha kimapato. Tumepatiana 3 million, so we are still remaining with 7 million for the constituency. So nitafanya karibu sana na ofisi ya mheshimiwa, tuweze kuhakikisha vijana wenye walikuwa maachwa nje na wale wenye watataka kuapply saizi waweze kuapply na tufanyie pamoja. Nikiripotia dira ya tandao kutoka wadi ya West Sangalo katika eneo bunge la Kanduyi, County ya Bungoma. Naitwa Alex Wekesa.